Yaani mimi leo mimi ndotasa. Watatamua. Nimevumilia, nimechoka. Halo we. Wanya. Oya. Uwe fungua we. Karibu. So, sikutaka wewe nataka huyo kanga maji wako. Karibu. So, fyo kutoka nje kunipe changu. Sina habari na wewe. Toka nje. Wewe sina vipi nipe changu. Wewe usiongee kitu wewe unajua si unalishwa hapa. Wewe unajua kuheshimu hiyo. Wewe unasemaje? Unataka kuzimbua. Wewe unasemaje? Unatoka ujue. Wewe unasemaje? Unataka kurudi hapa nyumbani. Wewe unataka nini? Sukuru. Unajua na ndala kile unajua unazunguka. Wewe sasa unasemaje? Unasemaje? Haya. Unanisukuma. Ndio nakusukuma unasemaje? Unanisukuma. Hapa nyumbani kwangu unasemaje? Hello wewe. Wewe unataka nini? Wewe unasemaje? Wewe kangu ni mama janga angalia hatuko. Tutu nyanyu tukatupe. Bola panda. Wewe jumuiya na uzulia misa unipeleka bila sala mpumbavu ni. Misani naenda unipeleka bila sala. Kwanza deni nitajia kesho. Quando ele está aqui, olha!